Bebe Antina nikuulize. Yes. Una kwangu mnaokoka? Si ndio. Na mbona mnapigananga na anko? Wewe Junior, ebu. Mbona unaniambia ni nyamaze? Bwana asifiwe. Yes, Pastor. Habari mama? Mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Mzuri. Anti acha kudanganya Pastor. Tumeingana unyamaze. Kwaje mama? Mzuri sana, karibu. Chukulia hiyo ilikuwa tamu sana. Mhm. Naomba tu window yetu isimame imara. Sisi tumefurahia umeenjoy. Yeah. Eh, tunaomba tunashukuru na tunaamini yako utarudi tena wakati mwingine. Lazima nirudi sana ili tupate baraka zaidi. Sinono niombe na pia baba na mtoto wakiwa hapo karibu. Na ni vizuri ni vizuri. Asante sana. Kwa kuwa tu jina moja tu John 3:16 to Jesus wept. Pasta na nikuulize. Kuuliza tu swali. Tunaenda lini binguni? Binguni. Tena tu siku nyo utaokoka. Na sinashikanga mtu kama kuna tonyo anakufa alafu anaenda binguni. Si ndio anakuwa umetona. Nikwambia hizo. Si ticha wetu alituambia. Aliwaambia aje? Alituambia ati watu hadi wenye wajaokoka. Kuna wenye anakufanga alafu anaenda kwa shetani, wengine anaenda binguni. Ni mwenye aliwadanganya. Ticha akasema hivyo. Eh. Okay. Hei, kama nungani wa madanganya sana. Na, pasta nikuambie? Hea, niambie. Ankali niambia. Hey, Junior. Ah, antiali niambia. Ati anko, kesho. Kesho tutamwana kwa TV akiwa huko juu binguni. Mimi nikasema hivyo? Hea, uliniambia. Akiwa binguni? Hea, acha kudanganya pasta. Hey, Junior, jamani. Wow. Kidanganya utachomeka peke yako kwa shetani. Ataenda kwa shetani, sindiyo? Sindiyo, ee. Mungu anasema ngatu seme ukwe? Ukweli. Ukweli. Alafu unadanganya. Haya, sijaongea. Mm-hmm. Talk the truth and unshame the devil. Nisawa, nisha sikia Junior. Nisawa. He, nimeboeka. Sasa anko yako ameokoka. Anko? He. He. Apana, ajaokoka, anachopanga anti. Wa. Anti acha kuniambia. Pasta, ananiambia ni sentence. Anko ndio huyo ameingia. Hala. Yeah, anko. Sasa. Mambo mambo. Nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. Uko aje? Poa. Eh, umekula? Eh. Aya. Na nani huyu? Ni pasta amekuja kututembelea. Kwani hatuna miguu? Eh, pasta. Ah. Habari. Pasta mwenyewe, mambo pasta. Mungu asema tusalimia na hivi. Ha. Oh, ulikuwa na elini. Haya. Sasa. Bali, mimi na mimi ni pasta. Hmm. Nakuja kuhubiria. Huku? He. Ulikuja saa ngapi? Mimi kwanza umeokoka. Na wewe umeokoka? Ndio mimi napenda Mungu. Kaa hapa Juni. Be, huyu ni nani? Huyo nani? Ni pasi, ni pasta. Pasta? Eh. Si amekuja tukaomba nimempikia kakula. Hizi ni situ ya kuku. Si nimempikia kakula, si ni mgeni wetu. Mgeni? Eh. Yaani mnapiga, yaani Junior. Ona ona anti yako hivi vitu anafanya. Ngara anko. Nimempikia tukakula si wote. Hata yako imebaki. Hata wango. Si chakula anti anakudanganya. Amekia tu pasta. Hata yako imebaki huko ndani. Nikakuwekea ukule. Pasta. Pasta, pasta, pasta. Ndiye. Ukule kuku? Eh. Ukule chai? Anko. Mm-hmm. Niambie tu. Amefanya nini nyingine? We, amekuja hapa. Mm-hmm. Nimemkaribisha, tumeomba. Mm-hmm. Tukahubiri, nikapika. Mm-hmm. Tukakula. Mm-hmm. And that's all. Uh-huh. Eh. Wewe uliona corona inakusaidia kwa unakuja kula kondo, si ndio? Pana. Umekuja kula kondo, si ndio? Nimekuja kupenda neno la Bwana. Aha. Njoo ni bibi. Eh? Wewe ni bibi bado? Hapana, mimi ni mtumishi wa Bwana. Mimi siwezi peana neno kwa bibi yangu. Wewe ni Bwana. Wewe unaokoka wewe kwanza. Sasa wewe unapeana aje neno la Bwana? Siye ni pasta. Na anasema nini Bwana? Siye ni pasta. Ndumu. Hapo leita. Wewe pasta wewe. Ugali. Kiti ni kupe. Unapigia aje pasta?
si ukai nikupe. Oh, pero ni pasta wewe. Busu mafu kila ulia na pasta. Unapigia te pasta. Kapa chini, kachini. Ikhalasi, ikhalasi. Maliza. Nani alikuwa? Sini wewe. Who are you? Wewe. Na nani anafaa kupikia ugali? Sini mimi kupikia. Unani alifaa kupikia ugali? Wewe. Majina nani? Who are you? Majina nani? Niku. Majina. I'm gonna pick anti. Watch out to pick your police. Hello. Hello. Tunataka polisi. Nini polisi? Tunataka polisi wakuje na huku nini? Hapa polisi B hapa nini wangige mkuja kuna mtu mwenye anapiga bibi yake. Hebu kujani kujani harakishani bana atamumaliza, atamuua. Harakishani harakishani bana atamuua bana. Eh harakishani mtatukuta tu hapo nje kuna tupi hapo wangige. Harakishani. Harakishani tafadhali ya ofisa. Eh asanti ya ofisa, asanti. Ugali. Wewe nini kwa tu? Wewe nini kidogo? Chinga, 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 Chin